Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu tena katika asubuhi ya leo. Kipindi chetu kama jinsi ambavyo tumekuwa tukiendelea ni mafundisho makuu. Na kwa wiki hii tunajifunza imani mbili tu za msingi. Unajua kuna lugha ambayo zamani tulikuwa tunaitumia, tunasema ni misingi ya imani, kwa maana kwamba kanisa lilionekana kuwa na misingi mingi, lakini baadaye baada ya lugha kuja kusanifiwa ikaonekana tafsiri ya zamani ilikuwa ni tofauti, kwa sababu hatusemi misingi ya imani bali tunasema imani za msingi. Msingi ni mmoja na juu yake zimejengwa imani ambazo sasa zinafanya Ukristo wako kusimama katika wokovu. Tunachofanya hapa ni kujitahidi zaidi kwa wale ambao walikuwa wanautata katika hiyo imani ambayo inazungumziwa, waweze kufika mahali waelewe umuhimu wa kitu kinachozungumziwa. Na toka jana na leo itakuwa siku ya mwisho ya kuzungumzia swala la Utatu Mtakatifu. Jana nilifundisha umuhimu wa fundisho hili la imani inayozungumzia Utatu Mtakatifu, na kwa sehemu ya kwanza nilikuwa nina jaribu kuelewesha tofauti iliyopo kati ya Mungu mmoja lakini anayetembea na nafsi tatu ambazo zinajitegemea katika utendaji. Na nikawaomba sana usije ukachukua mfano wowote wa kibinadamu ambao mwanadamu amekaa chini akafikiria ukaufananisha na zile nafsi tatu katika Mungu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa naomba ieleweke, tunapozungumzia swala la nafsi tatu hakuna iliyo juu wala iliyo chini. Zote ziko level moja. Nakumbuka nilivyokuwa kambi la Mpinji, kuna mzee aliniuliza siku ile akasema, sasa ina maana kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ni nani aliye mkubwa wa hao wengine? Jibu ni hakuna. Wote wako sawa. Na kwa sababu hiyo utendaji wao ni wa sawa. Mawazo yao ni mamoja. Hakuna anayepingana na mwingine wala haitatokea apingane na mwingine. Kwa hiyo kabla sijaingia katika siku ya leo, tunapokwenda kuyazungumzia majina ya Mungu, watu huku milimani wamezoea sana kuwaita watu kwa jina hili la Eli Rehema, Eli Furaha na vitu kama hivyo. Unapozungumzia El au Elohim, hilo ni jina la Mungu. Leo tutaongea zaidi kuhusiana na Eli. Na wewe kama umepewa jina linaloanza na Eli, unatakiwa udhihirishe kweli uhusika wa hilo jina lako, kwa sababu huwezi ukabeba uhusika wa jina linaloonyesha nguvu ya Mungu alafu wewe unadhihirisha nguvu ya shetani. Otherwise ni bora hilo jina ulikatae. Kwa sababu Waebrania walivyokuwa wanaandika hili jina walikuwa wanaoga kila anapoandika herufi moja ya jina Elohim, kwa sababu hilo jina ni takatifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tena la kuogopwa. Ni takatifu na la kufanywa nini? Huyo ni mwandishi aliyekuwa anaandika neno Elohim, ambalo pia tunawaita watoto wetu kwa hayo majina. Lakini wakati fulani mtu kabeba uhusika wa jina lenye nguvu, ndio hilo jina linaloitwa Mungu kwa herufi kubwa. Sio Yahwe, Mungu kwa herufi kubwa.
anayelisoma kwa sababu ya utakatifu wa hilo jina, yeye alikuwa analifikia, anatulia kidogo. Kwa hiyo Mungu ni mtakatifu sana, ambaye hatuwezi kufika mahali tukacheza na jina lake kabisa. Sasa nilikuwa najaribu kutoa mutasari wa kitu ambacho tunakiendea katika somo la leo. Lakini kabla sijaingia katika somo la leo, nisije nikakuacha na utata katika somo la jana. Jana tumejifunza Mungu mmoja mwenye nafsi tatu, na hizo nafsi zinafanya kazi kwa pamoja na zinalingana katika utendaji. Sasa kama una swali hapo, naomba uulize ili nisije nikatoka hapo nikakuacha katika mazingira ambayo unaweza usiwe umenielewa vizuri. Karibu. Ndiyo. Ndiyo. Lakini Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, aliporudi mbinguni, aliwaambia wanafunzi wake kutafuta Roho Mtakatifu. Na wakati huo Yesu alipoendelea kujitafuta katika ulimwengu, walikuwepo watu wengine. Walikuwa wanatumia Roho yupi? Sababu pale anaambia wanafunzi wake na kumbe kuna mtu anatumia nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ni kwamba unakumbuka kuna wakati fulani mitume walifika mahali wakaulizwa, wale waliobatizwa mara ya pili, unakumbuka vizuri, wakaulizwa swali, mliupokea ubatizo wa nani? Wakasema wa Yohana. Je, mlibatizwa kwa Roho Mtakatifu? Wakasema hata kumsikia hatukumsikia. Ndipo wakabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utendaji wa Mungu unafanyika katika dunia hii, Mungu amekuwa akitenda kazi zake kwa awamu ya kwanza tunamwona Mungu akiwa amemuumba mwanadamu akamweka katika bustani ya Eden. Lakini mwanadamu akakosea akiwa katika bustani ya Eden. Alivyokosea, Mungu akamfukuza mwanadamu katika bustani ya Eden. Akaweka ulinzi. Wakati ameweka ulinzi, Mungu akaendelea kumwelekeza Adamu vitu vya kufanya kwa kutumia malaika. Ndio maana zamani mtu yeyote ambaye alikuwa anatumiwa ujumbe wa Mungu alikuwa akitumiwa malaika, na huyo malaika alikuwa akionekana moja kwa moja kwa muhusika. Kwa hiyo malaika alipofika kwa muhusika, labda tunaweza tukasema kwamba malaika amefika kwa Pastor Nagi, akamwambia Pastor Nagi unapaswa kufanya moja mbili tatu. Pastor Nagi akaja kusimama kwa kanisa, akawaambia hapo kanisani mnatakiwa mfanye moja mbili tatu. Ule ujumbe unakuwa umefika moja kwa moja mpaka kwa Pastor Nagi. Uongozi huu uliitwa theokrasia. Unaposoma masuala ya uongozi kama anavyofundisha Pastor Nagi, kuna uongozi unaoitwa theokrasia, kuna uongozi unaoitwa demokrasia, kuna uongozi kama alivyosema huo wa kidikteta, kuna uongozi wa laissez faire. Theokrasia ni neno ambalo linaonyesha uongozi wake unatokana na Theo. Theo ni jina la Kigiriki, maana yake ni Mungu. Ni uongozi ambao Mungu alikuwa akitenda kazi moja kwa moja kutoka mbinguni, na alivyokuwa akitenda hiyo kazi alikuwa akiwasiliana na mtu mmoja katika dunia, na huyo mtu alikuwa anapeleka ujumbe moja kwa moja. Kwa hiyo theokrasia ilikwenda mpaka wakati wa Samueli, kama mnakumbuka, Mungu alikuwa akiagiza au akishuka moja kwa moja yeye katika walikuwa naita sehemu ya marago, pale ambako kulikuwa kuna hema patakatifu pa patakatifu na patakatifu, pale ambapo sanduku la agano lilipokuwepo patakatifu, Mungu alikuwa akishuka kwa sura ya Shekina.
Hili somo nimepanga kuwafundisha siku ya sabato kwenye kipindi maalum. Jinsi ambavyo Mungu alikuwa akishuka. Kwa hiyo tunamwona Mungu mwenyewe akiwa anatembea katika nguzo ya moto, lakini akiwa anatembea, kwa hiyo mhusika hapa alikuwa ni Mungu mwenyewe. Anatembea katika nguzo ya moto, lakini anatembea katika wingu. Na ndio maana unafika mahali unamwona huyu Mungu sasa anayetembea katika wingu akawa ametoa maagizo kwa Musa kwamba wanifanyie patakatifu. Na Musa alivyofanya patakatifu, pale ambapo Musa alikuwa anahitaji kuongea na Mungu, wingu la utukufu wa Mungu lilishuka, ambalo lilikuwa linaitwa Shekaina, na kufunika patakatifu. Na Musa akaingia, akaenda, akaongea na Mungu. Na ndio maana wakati wa mgogoro wa Miriam, kuna Miriam na Haruni waliokuwa wanadai nao pia wana nguvu au wana uwezo wa kuongoza kama Musa, Mungu akashuka akasema, nikiwa na neno mimi nitaongea na Musa moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao wengine nitaongea nao kwa njia ya njozi na maono, lakini kwa mtumishi wangu Musa nitaongea naye moja kwa moja. Na ndio maana tunamwona Musa pia wakati fulani anamwomba Mungu aione tu sura yake, lakini Mungu akamwambia Musa, ukiona sura yangu utakufa, mimi ninakuonyesha tu mgongo. Akaona mgongo wa Mungu. Sasa unaweza ukaona kwamba utendaji huo wakati huo ni utendaji ambao Mungu Baba alikuwa akiwasiliana moja kwa moja na wanadamu, aidha kwa njia ya messengers, ambao hao messengers ni wajumbe, wajumbe ambao kwa Kigiriki wanaitwa angelos, ambao ni malaika, au yeye mwenyewe kwa sauti yake, kama vile ilivyosikika kwa mara ya kwanza Yesu alivyokuwa anabatizwa kutoka mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Kwa hiyo katika utawala wa theokrasia, Mungu alikuwa anawasiliana na wanadamu kupitia malaika na watumishi, yeye mwenyewe. Samueli akawa anawasiliana na Mungu na kuleta ujumbe kwa wana wa Israeli. Alafu ikatokea wakati alivyozeeka, wazee wa Israeli wakamwendea Samueli, wakamwambia, wewe umezeeka, watoto wako nao hawaendi katika njia yako, na tunaona sasa uwezi tena kuongoza, wewe ni mzee. Sasa mzee, sikiliza, tumekuja tunaomba utuchagulie mfalme atakao tuongoza mfano wa watu wa mataifa. Ndio mwisho wa serikali ya theokrasia ambayo Mungu aliiweka. Na mwisho wa serikali ya theokrasia, Mungu, Samueli alihuzunika sana. Mungu akamwambia, hao watu hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi, wameukataa uongozi wangu mimi, na hivyo wanataka waongozwe kama watu wa mataifa wanavyoongozwa. Kwa hiyo wamenikataa mimi, wanataka kuishi kama watu wa mataifa, wape. Na ndipo Samueli akamchagua Sauli. Sauli akashindwa katika hicho kiti. Kuna somo refu sana hapa, siwezi kulielezea, ngoja nilikatekate. Lakini Mungu kwa sababu ya upendo wake kwa wanadamu akasema, hawa watu wamenikataa, lakini haiwezekani, mimi nitahakikisha, pamoja na kwamba wameomba mfalme, huyo mfalme nitahakikisha anaongozwa kwa manabii. Ndipo sasa mfalme alivyochaguliwa, akawa yeye amekaa kwenye kiti cha utawala. Lakini wakati anavyokaa kwenye kiti cha utawala, yule ambaye anaongoza ni nabii aliyeteuliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kutokea hapo kwa Samuel, kama jinsi mnavyojua, ulikuwa ni mwisho wa theokrasia, ulikuwa ni mwisho wa serikali ya Mungu kwa wanadamu, ukawa ni mwisho wa waamuzi, ukaanza utawala wa kiimla au utawala wa kifalme. Wakati wanatembea na huo utawala wa kifalme, kama jinsi ambavyo unaweza ukaona, Sauli akashindwa, ufalme wake ukaondolewa ukapelekwa kwa nani? Kwa Daudi. Daudi naye akaenda na huo ufalme, akayatenda yaliyo mabaya, lakini akawa ni mtu wa toba, Mungu akamkubali. Baada ya Daudi akaingia Suleiman.
Na ukisoma rekodi za Suleiman katika kitabu cha Mambo ya Nyakati na Wafalme, kile kiti hakikuwa cha mfalme aliyeketi. Bali ukisoma Biblia nasema Daudi aka Suleiman akaketi katika kiti cha Bwana. Kwa hiyo Mungu walimkataa, lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu kwa wanadamu, akajua wanadamu nikiwaacha shetani atawamaliza, akaamua kuwaongoza kupitia manabii. Na ndio maana unamuona wakati wa ufalme wa Daudi, nabii aliyekuwa akimuongoza sana alikuwa ni nabii Nathan. Wakati wa Sauli, nabii aliyekuwa anamuongoza yule mfalme alikuwa ni nabii Samuel. Lakini pamoja na kwamba walikuwa wanakosea, Mungu anawaadhibu na vitu vingine, Suleiman alivyokuja kukaa, akakaa kwenye hicho kiti, lakini bado nguvu ya Mungu ilikuwa ikimuongoza, kwa sababu uongozi unapitia kwa nabii moja kwa moja, alafu unakuja kwa mfalme, alafu mfalme anatoa oda kwa wananchi. Na ndio maana alivyoingia mfalme mcha Mungu siku zote, marekebisho na uamsho ulifanyika katika Israeli. Alivyoingia mfalme mwovu, wa Israeli walipotea. Lakini Mungu alikuwa akiendelea kusimamia hilo jambo, kwa sababu yeye bado alikuwa anawahitaji watu wake waongoze. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaenda pamoja, nyosha mkono ili tuelewane. Biblia na rekodi Suleiman akaketi kwenye kiti cha Bwana badala ya Daudi baba yake. Kiti hicho kikaendelea kwenda, kikakaliwa mpaka kikafika kwa mfalme ambaye uovu wake ulikuwa ni uovu mkubwa sana. Ninafikiri kama sijakosea, ukienda katika kitabu cha Ezekieli sura ya 21, tutaomba mtu mmoja afungue. Ndio mwisho wa viti hivi vya kifalme. Mungu akasema nimechoka. Ninajibu hili swali kutokana na swali lililoulizwa, kwa sababu ni swali makini sana, ili tuweze kujua huyu Roho Mtakatifu alikuwa kiongoza kwa wakati gani. Kwendo tunatoka kwenye ufalme wa theokrasia ambao ni ufalme wa Mungu direct anaoongoza wanadamu, alafu tunakuja kwenye uongozi wa kiimla wa kifalme, lakini uongozi ambao Mungu anaongea na manabii, na manabii wanakwenda moja kwa moja kuongea na wafalme, alafu wafalme wanatoa oda kwa Israeli. Na baada ya kumaliza hapo, tunaingia sasa, baada ya wafalme kuingia waovu wema, waovu wema, falme zikagawanyika, tukapata ufalme wa Yuda ambao ulibeba mataifa mawili na ufalme wa Israeli. Yuda akaadhibiwa na Babeli, lakini Israeli akaadhibiwa na Ashuru. Tunaweza tukaona maisha yalikwenda ya hawa wafalme mpaka ikafika mahali Mungu akasema sasa uovu umefika mwisho, sihitaji tena hiki kiti kikae kwa wanadamu. Haleluya. Mungu anaamua kukitoa hicho kiti sasa. Wakati Mungu anaamua kukiondoa hicho kiti, ni wakati Sedekia ambaye alikuwa ni mfalme wa mwisho wa Israeli alivyokuwa mwovu kupita kiasi, na hivyo sasa Mungu akasema kwa Sedekia, kiti hiki kimefika mwisho, ninakikomesha na ninakipeleka mahali pengine. Unaweza ukaona jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi zake. Wakati huu sasa ukisoma katika kitabu cha, nimesema ni Ezekieli 21:25, anasemaje? Mtu alifika nisomee haraka haraka kwa kwa muda. Anasema ndio. Na wewe ewe mtu mwovu. Anasema, sikiliza vizuri. Huu ndio wakati ambao Mungu amekiruhusu kiti cha kifalme kiendelee kiti chake, lakini wafalme waketi hapo waongoze kupitia manabii, lakini hawakusikia. Na huyu Sedekia alitumiwa na manabii wawili. Nabii wa kwanza aliyemuonya Sedekia alikuwa ni nabii Ezekieli, nabii wa pili alikuwa ni Yeremia. Lakini Sedekia huyu ndiye aliyemkamata Yeremia, akamtesa, akamtupa katika kisima, na kumtesa na kumuumiza kiasi cha kukaribia kufa. Baada akiwa na Shafani ambaye alikuwa ni jemedari wake mkuu. Ukisoma vizuri historia utaiona hiyo. Kwa hiyo kilivyofika kiti hiki hapo, Mungu akamwambia Sedekia, kwa sababu umeshindwa kuwasikiliza manabii niliyowaweka, na mimi nimewaambia kupitia kinywa cha Yeremia waende Babeli, wewe unawaambia hawatakwenda Babeli, sasa ufalme wako umefika mwisho. Na sasa sikiliza, anamwambia kivue kilemba. Hebu endelea kusoma hapo. Anaanza kwa kumwambia wewe mtu mwovu. Uliyetiwa
Anasema uliyetiwa jeraha kiasi cha kukua. Kuna watu hapa ambao wanafika mahali wanatenda dhambi, wanasaidiwa na mashemasi, wanasaidiwa na wazee wa kanisa, wanasaidiwa na mchungaji, hawaelewi, wanang'ang'ania dhambi. Biblia inasema hao wametiwa jeraha kiasi cha kuua. Kwa lugha nyingine, hao wameandikiwa kufa. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wanateseka bure. Kwa hiyo anasema, na wewe ewe mtu mwovu uliyetiwa jeraha kiasi cha kukua. Endelea. Mkuu wa Israeli aliyekuwa anaambiwa katuni Zedekia, ehe, ambaye siku yako imekuja katika wakati wa uovu wa mwisho. Anasema siku yako imekuja wakati wa uovu wa mwisho. Kuna wakati kikombe cha Mungu kinajaa. Mungu amemvumilia Rehoboam, Mungu amemvumilia Manase, amewavumilia wafalme, wametenda maovu, lakini kwa bahati mbaya anayekuja kujaza kikombe ni Sedekia. Endelea. Bwana Mungu asema hivi, Sedekia mfalme wa mwisho wa Israeli, kiondoe kilemba, kuna ufalme. Vua taji, hakuna ufalme. Haya hayatakuwa tena, hicho kiti kitakuwepo tena. Endelea. Hata ukikikweza kilicho juu, uende kwa waganga wa kienyeji utafute na irizi. Hata ukikishusha kilichoinuka kwenda chini, mimi Mungu nimefika mwisho, nitakipindua. Bwana Yesu asifiwe. Akakipindua hicho kiti kwa mara ya kwanza, kikaenda Babeli. Haleluya. Akakipindua kwa mara ya pili, kikaenda Umedi na Uyunani. Akakipindua kwa mara ya tatu, kikaenda kwa Warumi. Na kilipopinduliwa kwa mara ya tatu, kikaenda kwa Warumi, anasema hakitakuwako tena mpaka atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, naye nitampa. Kilipofika kwa Warumi, mwenye haki akaja. Ukisoma kitabu cha Isaya, anasema jina lake utamwita Emanueli, ufalme utakuwa mabegani mwake, nami nitampa kiti cha Daudi baba yake. Ni nani huyo? Haleluya. Ndio maana amesema kinapinduliwa mara ngapi hapo? Kilipopinduliwa kutoka kwa Sedekia kwenda kwa Babeli mara ya kwanza, kikaondoka Babeli, kikaingia kwa Wameri na Wayunani mara ya pili. Wayunani kilipotoka pale, kikaenda kwa Warumi ya tatu. Wakati kiko kwa Warumi, Yesu Kristo akaja akapewa hicho kiti. Kwa bahati mbaya, sasa ngoja niwaambie wa Kristo mnaonisikiliza leo. Yesu wakati anapoaga akawa na wanafunzi wake, akasema mimi nimepewa mamlaka hicho kiti, na mamlaka hiyo nawapa. Haleluya. Hiyo mamlaka tunayo. Na kwa sababu tuna hiyo mamlaka, sasa Yesu akawaambia, ninapoondoka sasa ninamleta Roho Mtakatifu ambaye atawajulisha kwenye kweli yote. Kwa hiyo wewe hauendi kwa mchungaji Nagi kuuliza habari za Mungu. Wewe hauendi kwa mchungaji Temba kuuliza habari za Mungu. Hauendi kwa mchungaji Mhada kuuliza habari za Mungu, kwa sababu Roho anakufundisha moja kwa moja. Ndio maana sasa hivi hatuna haja ya manabii tena. Haleluya. Sasa ni wewe mwenyewe tu, kubali kuongozwa na Roho yajue mambo ya Mungu, au kubali kuongozwa na Shetani unajua mambo ya Shetani. Full stop. Kwa hiyo ninafikiri nimejibu ile swali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali lingine? Uliza. Swali langu lipo hapa kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Umetufundisha kwamba mtu yeyote atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hata samehewa katika dunia na hata katika ufalme wa mbinguni. Ndio. Na afadhali tukamkufuru Yesu. Ni kwa, yani kuna tofauti gani kwa na Yesu pamoja na Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Jana nilisema, labda nikuulize swali. Wewe ukitenda dhambi unajua umetenda, hujajua? Unafahamu?
mambo yote unayotenda, hakuna siku hata moja ilifika ukatenda dhambi ukaifahamu ukajuta. Ilishawahi kutokea? Ni nini kilikusukuma kuijua? Kwa lugha nyingine, kama sio Roho Mtakatifu, leo tusingekuwa na Yesu. Kwa sababu anapokuwepo Baba, wote watatu wapo. Anapokuwepo Mwana, wote watatu wapo. Anapokuwepo Roho Mtakatifu, wote watatu wapo.